Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi. Niaba ya team ya Kenya Kwanza, tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kutupatia ushindi. Hii ushindi si ya William Ruto na Gashagwa, ni ushindi wa mamilioni ya Wakenya walioamka asubuhi na mapema kupiga kura ili hata na watoto wao waweze kupata nafasi ya kuwa na ndoto ya kuwa viongozi katika taifa letu la Kenya. Nimesema vile vile ya kwamba tunawashukuru wale wote, hasa IEBC ambayo ilisimamia uchaguzi katika taifa letu la Kenya. Mbali na changamoto za makomishona ambao waligawanyika pale mwisho, IEBC ilifanya uchaguzi ambao ulikuwa wa huru na haki, na kila Mkenya ametosheka. Ma MCA wamechaguliwa, wabunge wamechaguliwa, ma senator wamechaguliwa, ma governor wamechaguliwa, na leo mahakama ya upeo imeidhinisha uchaguzi wa rais pamoja na naibu wa rais, kumaanisha kwamba IEBC ilifanya kazi ya muhimu. Na nimesema shujaa wa uchaguzi huu ni Wafula Chebukati na makamishna waliohakikisha ya kwamba uchaguzi huu haujapatilishwa na watu ambao walikuwa na njama ya kuharibu uchaguzi wetu. Nimesema vile vile tutapata nafasi kama viongozi kuongea na rais wetu ambaye anaenda kustaafu, ili tuweze kupanga mambo ya kukamilisha succession kwa njia na taratibu ambaye iko na heshima. Na nimesema vile vile, kama vile tuko na desturi kama taifa, viongozi wetu wote wale ambao ni elders wa taifa letu, viongozi wanaostaafu kama rais watapata heshima na watapata haki yao katika mahali pa heshima katika taifa letu la Kenya. Na hakuna wasiwasi yeyote kwa mtu yeyote kwamba kutatokea na jambo lolote. Yale ambayo yamefanyika, Waswahili wanasema yaliyopita si ndwele, tugange yaliyomo na yajayo. Na hivyo ndivyo tutakavyofanya. Tumekubali vile vile ya kwamba kamwe criminal justice system katika taifa letu la Kenya haitatumika kuendesha mambo ya siasa katika taifa letu la Kenya. Wanasiasa wote wako na huru wa kuwa na msimamo tofauti tofauti ya kisiasa bila ya kujali ya kwamba watashurutishwa, watalazimishwa, watafunguliwa mashtaka yasiyo na maana. Hiyo haitafanyika katika taifa letu pale tukiwa viongozi katika taifa letu la Kenya. Wananchi wengi wameangaishwa, wamesumbuliwa, wamefanyiwa mambo mengi kwa sababu ya misimamo yao ya kisiasa. Na tumesema haya mambo tutayakomesha. Tunataka kuwa na inchi ya demokrasia, mahali maoni ya kila mtu ni ya muhimu na hakuna mtu atashurutishwa kuwa na msimamo mmoja ama msimamo mwingine. Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.